Habari mtazamaji wa Maajabu 18 TV. Karibu katika kipindi chetu kipya cha Siri ambacho tunafichua mambo mengi yaliyojificha na Sheikh Mussa ambaye amejaliwa maajabu hayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Langu jina ni Hassan Omar Magulumali. Karibu sana katika kipindi hiki. Mtazamaji, katika kipindi chetu hiki cha siri siku ya leo tunatazama kuhusiana na jina linaweza kawa chanzo cha mafanikio ya mtu katika maisha yake. Sheikh Mussa hapa yeye atatudadavulia hiyo siri ambayo imejificha kweli kweli. Sheikh Mussa, karibu katika kipindi hiki. Asante sana bwana. Tunakwenda moja kwa moja kwenye mada na Sheikh, tunaomba utuelezee kuhusiana na hili jambo. Je, jina la mtu linaweza kawa chanzo cha moja kwa moja katika mafanikio yake? Ndiyo, nafikiri watu wengi hawaelewi kuhusu majina. Majina yana siri kubwa, lakini siri hii ipo kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu. Pale ambapo Mwenyezi Mungu alimfundisha mwanadamu siri iliyojificha kwenye majina. Kwa hiyo majina ni siri ya mfumo kamili wa maisha yetu. Na kwenye majina kuna vitu vingi sana, lakini kuna siri zinazohusu biashara au kazi. Kuna siri nyingi sana haiba kwenye jamii, na kuna vitu vingi ambavyo vimejificha kwenye majina. Hii ndio siri ambayo watu wengi hawajui. Na ukija ukatazama kwenye vitabu vitakatifu, Mwenyezi Mungu anasema amemfundisha mwanadamu majina. Kwa hiyo utagundua kwamba kile ambacho alichofundishwa mwanadamu kwanza alikuwa hakijui. Kwa hiyo kama hakijui, maana yake ni siri. Kwa hiyo anafundishwa elimu ambayo yeye alikuwa haijui. Kwa hiyo majina ni elimu kamili, lakini kuna siri na kuna faida nyingi sana ambazo tunapaswa kuzijua. Mwenyezi Mungu kaificha siri ndani ya Qur'ani. Je, kuna uwezekano upi wa mtu akawa na jina mwanzo ambalo sio la kumpa mafanikio kwa upande wake, alafu baadaye akalibadilisha? Je, kuna uwezekano wa yeye akapata mafanikio hapo mbele? Kwanza ni kitu kinawezekana, lakini kwa imani yetu sisi Waislamu kuna kwanza unaweza kubadilisha jina, sawa, lakini katika kubadili pia lazima ulihakikishe, yani ulithibitishe kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ni vitu vya kielimu ambavyo kwa mtu anayetutazama anaweza akaenda kwa shekhe yoyote kwa sisi Waislamu, na akaenda kujielezea na akapewa utaratibu namna gani atalihakikisha jina lake kwa Mwenyezi Mungu. Hilo jina linathibitishwa vipi? Kuthibitisha kuna maelekezo Mtume SAW ameyatoa kwa watu ambao pengine ni Waislamu wanaifahamu, lakini kwa wale ambao pia si Waislamu wanaweza wakamtafuta shekhe yote. Kama ni mwanaume atapewa utaratibu kwamba anunue mnyama gani, na kama ni mwanamke atapewa pia utaratibu anunue mnyama gani. Baada ya hapo kama ni shekhe ambaye atasimamia hilo zoezi atalikamilisha kwa utaratibu wake. Kwa hiyo ni elimu ambayo pia imejificha, japo ni ndogo sana, lakini ni ina utaratibu wake. Kwa hiyo akishafanya hiyo uthibitisho kwa maana ya hakika, basi anaendelea na maisha kama kawaida. Na hapo mtu anaweza akajiuliza, mtu akiwa na mtoto mdogo wakati anazaliwa hata kumpa jina au kuhakiki wakati yeye mwenyewe ameshakuwa mkubwa? Yaani swala la kuhakiki ama kuthibitisha jina haijalishi wewe ni mtoto ama ni mtu mzima. Lakini inakuwa vizuri zaidi kwa mtoto kwamba anapozaliwa tu unamfanyia ithbati kwa maana ya kuthibitisha jina lake katika utaratibu huo. Lakini pia hata ukiwa mtu mzima pia unafanya ithbati kwa maana ya kuhakiki jina lako. Kwa hiyo kuna utaratibu tu. Unaweza kumuona Sheikh ama mtu mwenye elimu, bwana nataka nithibitishe jina langu kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh, mafanikio yapo ya namna nyingi. Kuna moja kati ya vitu ambavyo vinawachanganya watu, majina yanaweza yakachangia kuleta mafanikio. Je, hapo kwenye ndoa mtu ana jina aliendani na yule mtu aliyompenda, je, ana uwezekano wa kufanya namna yoyote likaendana na yule mtu ambaye anayopenda ili akapata mafanikio katika ndoa yake?
Na kwanza mafanikio yapo aina nyingi. Kwenye ndoa, kwanza kupata ndoa tu pia ni mafanikio. Lakini nategemea kwenye ndoa anahitaji nini. Pengine anahitaji watoto, ama anahitaji amani, anahitaji kipato, anahitaji vitu vingi. Kwa hiyo lazima yeye mwenyewe anajua anahitaji nini. Kwa hiyo hatuwezi kujibu majibu ya jumla wakati hatujajua mhusika anahitaji nini. Ndio maana tupo Maajabu 18, aje Kinyerezi Mwisho ama tufate tulipo, tuweze kwanza kumsikiliza, tujue nini anahitaji, alafu ndo tumpe ushauri cha kufanya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni binafsi. Kwa hiyo kwa kifupi tunashauri watu waje Maajabu 18 ili waweze kupata hicho wanachohitaji, lakini kwa kuanzia na ushauri. Mtazamaji, aliyoyaongea Sheikh hapa kama ulivyosikia, siongezi kitu wala sipunguzi kitu. Tukutane tena katika kipindi kingine cha Siri. Langu jina ni Hassan Magulumali. Karibu sana.